Yeah. Habari ya asubuhi, habari ya leo. A quick video. A short video. Kama kusema. Sisi Afrika tumepata matajiri, kuna watu wengine walitajirika kupitia njia za biashara au za whatever they wamepata hela zao. Tunaona matajiri wetu. Lakini I come across, nimekuja kupata kumjua mtu anaitwa Andrew Carnegie. Ni Scottish mmoja. Hapo wenzetu wanazungumzia sasa wenzetu utajiri wao wanataka kuacha impact gani na kuwagusa wenzao. Pamoja na kutajirika hivyo, huyo Andrew Carnegie alijitolea kujenga libraries kila kona. Akaanzia kule alipotoka Scotland, ameishi utajiri wake aliupatia sasa America kwenye steel industry. Lakini to say the facts kwamba Andrew Carnegie alichofanya yeye ndio hivyo vitu ambavyo mimi nashindwa kuelewa, kwamba sisi kwa nini tunashindwa tukipata kubahatika au kupata hata wachache matajiri waka put money kusaidia kujenga kujenga hizi hizo kama vitu kama libraries ambazo zinasaidia knowledge sio kila kitu government utajiri au Mungu akubariki maono fulani, sio kila kitu lazima government ihusike. Tumepata matajiri wengi wakina Mengi, kina Deuji, sio wakina wale wahindi wahindi wengine sio na nani wahindi na Waarabu na wengine wausi, lazima hata kama ni kala nini na hata wakiafrika wengine. Lakini kwa nini watu wausi hatufikirii kuacha alama? Maki hiyo alama mimi ni kila mimi na familia yangu tu. Tukao naendesha magari mazuri, au utajiri wako unaendesha magari mazuri au unasafiri. Ujiache impact ya kugusa kizazi. Tujifunze kutoka watu kama hawa. Unapopata bahati ya kuwa na kitu, acha alama. Acha alama duniani. Leo hii hata hapa London mimi naenda kwa hizi nikiwapeka watoto wangu kwenye library kuchukua kitabu au nini. Ni bure kwa sababu ya huyu Andrew Carnegie ambaye ameishi miaka hiyo huko. Si miaka ya 1920s kafariki huko whatever, you know. Ameacha impact. Yaani ni kitu ambacho nimejifunza na ningependa tujifunze na sisi kwamba Mungu akitubariki. Ndio kama kuna wengine nimeona nimeona initiative kwamba kuna watu wengine wanaenda vijijini kuchimba visima. Ni vitu ambavyo tunajifunza na sisi kibahatika, na mimi mmoja hapo one day labda naweza nikafanya hata kisima kijijini kwenu kule ukichimba kile tayari umeacha impact kuliko wewe ukajijengea mijumba wewe au ukanunua miji nini wewe na familia yako tu, lakini hujaacha impact. Impact kugusa watu, kugusa watu, na sio tu lazima wawe familia kama hao jamaa walifanya hizo library kafungua. Ndio maana unakuta wenzetu vitabu wamevijua, wamevielewa. Yeye alijua tu kwamba cha muhimu watu wapate knowledge. Sawa, inaweza kuwa sio library, maki yake imebadilika sasa hivi. Library zinaweza kuwa kwenye simu za mikono. Lakini kuna vitu vingi vya kufanya ambazo Afrika bado tuna shida. Kama mfano wa maji, yani basic needs bado tuna tatizo nazo, na tumepata unaweza kukuta mtu matajiri tunao walikuwa na hela, na sio tu matajiri, hata sisi individual watu wa kawaida. Hili ni tatizo la tai. Yaani kama mtu anasema na sisi kijijini kwetu kule, nilibeba maji. Let me make a difference. Nitachukua, nimebahatika na hela zangu naenda kuweka maji. Tufikirie zaidi ya kuiachia kila kitu serikali. Na sisi tuna nguvu ya kufanya kitu. Wazo langu la leo. Peace. Amani kwa wote. Mapambano yaendelee. Tusikate tamaa. Love. Bye.